Je, utasherekeaje ukishinda shilingi milioni moja au zaidi? Utaimba? Cheyo, Kongo imisingi ya wanyo. Kongo yo. Anzi ukula peru, nubi anzi u. Ama utapiga densi? Utasherekea vipi ukishinda? Ungana na mamilionea 170. Tunahakikisha washindi 1100 hii wiki. Pia, unaweza shinda shilingi milioni 100 na maelfu ya pesa taslimu kushindaniwa. Cheza loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777 000 account name web. Loto.